Hello watu wangu wa nguvu, kisikia yo sauti mambo mapya na drop kwa mpigo. Kuna hii video imetrenda online ambayo Samidoh akidance pamoja na mkewe Eddie Nderitu, ambayo imeweza kufurahisha mafansa wake pale social media kwenye Instagram. Walichukuliwa hii video wakidansa pamoja at their youngest daughter's birthday, anayefahamika kama Neri Wairimu Mushoki, ambaye aliweza kutan a year holder. Na ukiweza cheki sana, hii birthday ilikuwa ya kufana zaidi, na ilikuwa birthday ambayo iliweza kuzibua mapenzi ya kale ya Samidoh kwake Eddie Nderitu, na ikapelekea hawa wawili kudance kwenye video ambayo Samidoh alikuwa akiimba wimbo wake ambao amemshirikisha msanii The King of Benga, none other than Prince Inda, ambao unasema bado nakupenda. Hii ilikuwa ishara ya Samidoh kupronounce his love to her wife Eddie Nderitu. Unajua they have been having ups and down here and there, but hiyo ni kawaida ya marriage. Kama mnajua vyema, aliweza kuposta first friend pale Instagram na kusema kwamba imekuwa zaidi ya miaka 15 ya furaha, na ikaweza kukatizwa kigafra baada ya Karen Nyamu, the nominated senator, kuingilia kati, ambaye ni baby mama wake Samidoh, akaweza kuleta hali stio na fahamu pale. Lakini hayo ni maisha ya ndoa, kuna up and down, lakini hivi sasa mambo yamekuwa shwari kabisa. Tunaombea wawili ndoa yao iweze kuwa ya amani na yenye furaha tele.